wako kwenye hali ya kuangamia kwenye hifadhi zetu ni wengi. Tukianza na faru mweusi, faru mweupe, tuko na ndovu, tuko na twiga aina mbili, tuko na ndege pia mbalimbali, pia tuko na miti ambayo iko kati ya hatari ya kuangamia. Na kati ya wanyama kuna wale wako kwa hatari zaidi ya kuangamia kama faru mweusi, na pia tuko na mume unaitwa sandalwood wenye uko katika ile hatari zaidi ya kuangamia. Ndiposa tukasema ni vizuri pia tuweze kupea kipaumbele hawa wanyama. Ukitazamia ulimwengu mzima, huyu pancake tortoise yumo tu katika nchi 3 Afrika. Yumo Kenya, Tanzania na Zambia. Wachache tu kidogo wameweza kupatikana Zimbabwe, wale wamekuwa introduced ndio waweze at least waweze kuwa na pia ile population. Na ukiangalia zile changamoto ambazo zinafanya tuweze kumwangazia ni mbalimbali. Pancake tortoise kwanza ukimtazamia Kenya hayuko kila mahali pia. Ukimtazamia Kenya yuko kwenye county 9 tu peke yake. Na ndio maana inaonekana umuhimu wake wa kuweza kuja kumwangazia, kuweza kumpea kipaumbele. Na lile jambo la muhimu sana pia linatufanya tuweze kumwangazia na kumuhifadhi huyu mnyama ni kwamba pancake tortoise mara mingi hayuko kwenye hifadhi. Ukimtazama mara mingi zile kaunti nimetaja yuko nje ya hifadhi, yuko kwenye mashamba ya wananchi, na ndiposa tumesema ni vizuri tuwe na ushirikiano na washikadau wakuu ambao ni wananchi kuweza kutambua zile sehemu za huko nje ya hifadhi mahali ambako waliko. Na ukiangalia mahali ambako waliko kwa wananchi ni hizi sehemu za mawe, vilima vidogo, na wale wanyama wanajificha mule ndani. Siku ya Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya 3 ya mwezi wa Mei, tutakuwa tukiangazia na kusherekea ulimwenguni siku ya kukumbuka wanyama ambao wako hatarini ya kuangamia, ambao tunaita World Endangered Species Day. Na siku kadhaa ambazo zimepewa kipaumbele kama siku ya ulimwengu ya ndovu, siku ya ulimwengu ya simba, siku ya ulimwengu ya faru. Nayo hii ni siku ya ulimwengu ya wanyama ambao wako kwenye hatari ya kuangamia, na kushirikiana na Turtle Conservation Fund na Cheyenne Mountain Zoo kutoka Marekani kuweza kutafuta harakati na kuweka mikakati kipaumbele ya kuweza kumtafuta na kuweza kufanya mipango maalum ya kumlinda na kumuhifadhi pancake tortoise. Na kwa huu ushirikiano tumeweza come up na ile tunaita National Recovery and Conservation Action Plan ya huyu pancake tortoise, ambao itakuja kuwa officially launched hapa Tharaka Nithi. Kitazamia ulimwengu mzima, huyu pancake tortoise yumo tu katika nchi 3 Afrika. Yumo Kenya, Tanzania na Zambia. Wachache tu kidogo wameweza kupatikana Zimbabwe, wale wamekuwa introduced ndio waweze at least waweze kuwa na pia ile population. Na ukiangalia zile changamoto ambazo zinafanya tuweze kumwangazia ni mbalimbali. Pancake tortoise kwanza ukimtazamia Kenya hayuko kila mahali pia. Ukimtazamia Kenya yuko kwenye county 9 tu peke yake. Na ndio maana inaonekana umuhimu wake wa kuweza kuja kumwangazia, sababu yuko sehemu za wananchi ama kwenye mashamba. Na ukiangalia vile zile mbinu wananchi wanatumia kuweza kupalilia ama kuweza kutengeneza mashamba ni mbinu zingine ambazo zinaweza mfanya aangamie zaidi. Nikana kwamba kuna haja ya uhamasisho kwamba wananchi waweze kupatiwa ndio waweze kumlinda na kumhifadhi na kumtunza, tukishirikiana na wahifadhi. Kuna njia kama wananchi utapata wengine wanalima kwenye zile sehemu za milima na ziko na wale wanyama. Kuna wengine pia wanachoma zile sehemu wakitayarisha mashamba. Utapata pia kuna hii tunaita commercial development. Tumeweza kuwapatanisha kama vikundi, na ndiposa waweze kutusaidia kutambua ama kuidentify sehemu zaidi ambako wale wanyama waliko. Mara mingi hayuko kwenye hifadhi. Ukimtazama mara mingi zile kaunti nimetaja yuko nje ya hifadhi, yuko kwenye mashamba ya wananchi, na ndiposa tumesema ni vizuri tuwe na ushirikiano na washikadau wakuu ambao ni wananchi kuweza kutambua zile sehemu za huko nje ya hifadhi mahali ambako waliko. Na ukiangalia mahali ambako waliko kwa wananchi
ni hizi sehemu za mawe vilima vidogo, na wale wanyama wanajificha mule ndani. Pia kwa bahati mbaya unaweza mpata kwa barabara, anavuka barabara. Ni vizuri kuweza kufahamisha wale landowners wako karibu kwamba wale wanyama wako pale, na pia kuhamasisha shirika letu ndio tuweze pia kuongeza haya maeneo. Na lile jambo muhimu kuhamasisha wananchi ni kama wanapotengeneza mashamba yao, wawache kukata ile miti yenye iko zile sehemu, wawache kuchoma makaa, na wawache pia kupanda mimea, kwa sababu hapo awali wananchi bila kujua walikuwa wanapanda mimea kama mawele, wanaweza panda kwenye mashamba mule ambapo pia wale wanyama wako. Ni kwamba wataweza kuja kuwa disturb, na wakati tuna disturb ile makao yao ama their habitat, wale wanyama wanapotea. Uongezefu wa wananchi duniani, na ndiposa mashamba yanaendelea kuwa machache, ama tunapata the land is shrinking na restricted. Ndio tunahimiza pia wananchi ambao kama shamba lako unajua ni la mawe na liko na pancake tortoise, ni hamasisho tuweze kujua kama shirika la uhifadhi wa wanyamapori, ndio tuweze kuja tutambue, na kwenye hawa watu kuna zile incentives baadaye watakuja kupata, ama pia kupata uhamasisho kufanya zile sehemu zikuwe sehemu za kuweza kuleta watalii. Watalii wakisikia wanyama wenye wako hatarini zaidi ya kuangamia, hawana budi kukuja hiyo sehemu. Ndio maana tunawaambia zile sehemu, hata ukiangalia ukiweka mawele ama ukilima chochote, sijui kama utavuna vitu za maana, sababu ni kwa mawe. Lakini tunahamasisha badala ya kulima, tukiweza kutambua zile sehemu, tutaziorodhesha na tutaziweka kipaumbele wakati tunafanya mambo ya marketing ya utalii. Ndio wageni bali na kuja ndani ya hifadhi, wanaweza pia enda nje ya hifadhi kama maeneo ya Tharaka Nithi na zile kaunti zingine 8 kuweza kuwatazamia wale wanyama.